pale mtu anapokuwa anakamatwa, kwa sababu hata ukamataji ni sehemu ya upelelezi. Rai ni kwamba naomba tu wanasiasa tufuate sheria, tusitoe maneno ambayo yanaweza kapelekea uvunjifu wa amani. Sote tunatambua umuhimu wa amani, sote tunatambua utii wa sheria bila shuruti. Kwa hiyo ni wote tutii sheria bila shuruti. Swala la ukuta sio kupambana na jeshi la polisi. Swala la ukuta sio kuangusha serikali. Swala la ukuta sio kumwangusha rais aliyoko. Swala la ukuta ni zana ya kudai uhuru wa vyombo wa vyama vya siasa kufanya siasa nchini. Kwa hiyo labda tafsiri imekuwa tofauti kabisa. Na niseme kwamba sisi kama wanasiasa, nafasi zetu za udiwani, za umea, za ubunge, uraisi, tulipitia dirisha la demokrasia. Sasa linapominywa, ina maana tunanyimwa sisi kufanya kazi zetu. Sisi ni wanasiasa, siasa ndio kazi yetu.